Malalamiko yanaweza kawasilishwa kwa aidha kufika mwenyewe mhusika hapa ofisini, na kama nilivyosema ofisi kwa hapa Tabora ni ofisi kwa hapa kwa kanda ya Magharibi, ofisi kwa Tabora, na hii ofisi inahudumia mkoa wa Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Kwa wengine ambao wako jirani na Mwanza wanaweza kufikisha Mwanza. Kwa wale walio jirani na Tabora walio jirani na Dodoma wataweza kuifikisha Dodoma. Kwa mfano kuna mikoa mingine kama Iringa, Mbeya, inaweza kuwa ni rahisi zaidi kufika Dodoma kuliko kuja Tabora. Hiyo ni mkoa ambayo iko karibu na ofisi yetu hapa. Kwa hiyo kuna mikoa kama Shinyanga, kama akiona mbali, kwa sababu Shinyanga sio kwamba iko upande tu wa kanda ya Ziwa, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo wanaweza wakawa karibu na Tabora, kwa hiyo wanaweza kayafikisha huko. Maana ya haki, tunasema kwamba haki, yani mtu kishazaliwa yani una haki zako za msingi. Ile tu kuitwa mwanadamu, umezaliwa kwamba ni mwanadamu, unastahili kupata haki zako za msingi. Na haki za msingi kama ambavyo tumekuwa tukizielezea, hizi tunaziona kwenye ibara ya 12 hadi 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na kwa nini zimewekwa huko? Kwamba baada imewekwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Tanzania kuridhia masuala ya haki za binadamu na msingi wa utawala bora, ambayo ni mkataba iliyo saini ya kimataifa. Kwa hiyo kila nchi iliyo saini inaingiza kwenye sehemu maalum ya katiba, ambayo katika katiba yetu ipo ibara ya 12 hadi 24. Haki za msingi ambazo kila raia atakuwa kuzifahamu, tukizitaja tu zile ambazo ziko kwenye ibara hiyo ya 12 hadi 24. Kuna binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Hiyo ni haki. Sasa ufafanuzi huo ukipitia kwenye katiba unaweza kupata ufafanuzi wa kutosha. Binadamu, kila mtu anastahili heshima, yani kuheshimiwa. Kila mtu anastahili heshima au anastahili kuheshimiwa. Usawa mbele ya sheria. Sheria zipo, ukianza na sheria mama ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna sheria zile ambazo zimetungwa, iwe wizara, iwe taasisi, iwe hata ngazi ya familia. Kuna sheria zile. Sasa zikishatungwa zile sheria, basi na kukubaliana inakuwa kila mmoja awe na usawa mbele ya sheria. Kuna haki ya kuishi. Kama mwanadamu unastahili kuishi. Kuna haki nyingine ya kuishi kokote utakako au uendako kokote. Kwa mfano tuko hapa Tabora. Wewe mimi sio mwenyeji wa Tabora, lakini una uhuru wa kuishi hapa. Unaweza ukajenga na ukaishi hapa. Itokee tu labda mahali fulani labda hawataki hiyo wewe uishi hapa, lakini hiyo katiba ipo, ni kwamba unaishi popote pale hapa kwetu Tanzania kwa kadiri ya. Kuna uhuru wa kuabudu. Ipo na yenyewe, na hiyo kuabudu tu, siku hizi kuna dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, na hizi dini mara nyingi zimeletwa na wageni kutoka kipindi kile, lakini tulikuwa na kila jamii ilikuwa na dini yake ya kuabudu, ilikuwa na njia yake ya kuabudu. Huo uhuru umeanza tu sio kwa sababu ya sasa hivi baada ya kuingia hizi dini, lakini kwa sababu hili swali limesha kuwepo toka enzi na enzi. Sasa taratibu zimekuja kuwekwa zilipokuja hizi dini za kigeni. Kwa hiyo na hilo nalo nimeona kwamba ni muhimu, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu na pia inatakiwa liendelezwe kuendelea kuabudu. Haki nyingine ni haki ile ya kukutana, kushirikiana, kuchangamana na watu mbalimbali. Hiyo nayo ni haki ambayo ipo kwenye katiba yetu, kwamba mtu unaruhusiwa kuishi, kukutana na kuchangamana na watu wengine, na sio kuzuiliwa. Labda wewe mwenyewe tu uamue kujitenga au kuwe na taratibu zingine ambazo zinasababisha wewe usikutane na watu, usichangamane na watu au usishirikiane na watu. Kuna haki ya uhuru wa kuchagua, kuchaguliwa, hata kuteuliwa inapobidi. Kwa hiyo ipo na yenyewe hiyo haki. Haki ya kufanya kazi na haki ya ujira. Maana hivi vitu vinaenda sambamba. Kufanya kazi na haki ya ujira. Sasa mtu anapokuwa anakuzuia usifanye kazi, natumaini hakutendei haki. Labda akuwe na sababu maalum kwa nini yeye anakuzuia usifanye kazi.
Inawezekana labda wewe mwenyewe utashindwa kufanya ile kazi kulingana labda na maumbile yako au na, lakini hiyo haki ya kufanya kazi lazima mtu afanye kazi. Nafikiri hata kwenye vitabu vya dini inaeleza kwamba mtu asiyefanya kazi na asili. Na kufanya kazi ndiko kuna kupelekea wewe uweze kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kupata chakula kama tulivyosema. Uweze kuishi bila kula chakula. Uweze kuishi bila kupata madawa. Na usipofanya kazi utapata wapi hela ya kununua madawa au kununua chakula. Una haki ya kumiliki mali. Haki ya kumiliki mali, iwe mali yoyote ile. Una haki ya kumiliki. Labda kuna baadhi ya haki ya mali au vitu ambavyo hustahili kumiliki kulingana na sheria zilizopo. Lakini kama mwanadamu una haki ya kumiliki mali. Kama ni nyumba, kama ni ardhi, kama ni ng'ombe, kama ni una haki ya kumiliki. Labda tu kile utakachokatazwa kwamba hiki bwana hastahili kumiliki mtu kama mtu peke yake, lakini anatakiwa kufuata taratibu fulani. Lakini vinginevyo haki ya kumiliki ni muhimu na ni lazima kwa kila mtu. Kulingana na Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu wajibu utaukuta katika ibara ya 25 hadi 30. Ibara ya 25 hadi 30. Utakuta pale wajibu wa mwananchi, wajibu wa jamii au wa mwanajamii nini afanye ili aweze kuzipata zile haki zake. Sasa moja ya wajibu ambao mtu anatakiwa aufanye ni kushiriki kazi au kufanya kazi. Kama ulivyosikia kuna haki ya kufanya kazi. Sasa usipofanya kazi, alafu nadai maslahi au nadai chochote, unategemea nini? Natakiwa ufanye kazi ili unapokuwa unadai yale haki yako kulingana na kazi yako, ndio inakuwa inabeba msingi au nguvu ya kudai hiyo haki yako. Sasa kama ufanye kazi, unadai haki ya kula itoke wapi? Au unadai mishahara, kwa mfano kuajiriwa, unadai mishahara utoke wapi? Kama ufanye kazi, utekeleze wajibu wako. Huo ndio wajibu wako wa kufanya kazi. Kuna haki, wajibu mwingine inabidi kufuata sheria. Kufuata na kutii sheria. Endapo kama hautafuata na kutii sheria, haya unachokitaka hicho ni nini sasa? Mathalan labda umeonewa kwa umetenda kosa fulani na unajua kabisa ni sheria unataka kutenda kosa. Sasa unapofanya hilo kosa ulitegemea nini? Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi wananchi au jamii au mtu afuate sheria, atii sheria ili kupunguza malalamiko kama haya. Usipofuata sheria ina maana utachukuliwa hatua za kisheria. Sasa unapodai haki fulani, basi na wajibu wako napo utii sheria au ufuate sheria zile. Nyingine ni kulinda mali za umma. Mali za umma zinaweza zikawa mali za umma, kwa mfano kama zile za kutengenezwa na zile mali za asili. Mali za asili kwa hapa Tanzania, mfano tuna mali asili nyingi sana. Misitu, kuna madini, kuna mito, iko mingi. Lakini sasa usipoilinda unategemea nini? Unafanya uchafuzi labda mathalan kwenye maziwa au wapi. Unategemea utakipata kile unachotaka kukipata kutoka kwenye ile ziwa au misitu na vitu kama hivyo. Kuna mali za umma zingine ambazo humu labda ofisini, kama kuna meza, viti, pia nao inatakiwa uvilinde. Usipovilinda unapoanza kudai kwamba mbona mimi sina kiti, mbona sina meza, sina nini, lakini kumbe ulikuwa na meza ukuvilinda, vimeharibika au kuvisimamia vizuri. Kuna haki nyingine ambayo inatakiwa kuilinda pia na kuhifadhi, kudumisha uhuru wa mamlaka, yaani kwa ujumla tu ulinzi wa taifa. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ulinzi wa taifa una mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo ni vizuri mtu kama anatakiwa kuvilinda na kuvihifadhi na kudumisha. Kuna uhuru, kwa mfano kama uhuru wetu hapa Tanzania, natakiwa uhudumishi. Ukichezea huo uhuru hautakuwepo tulionao. Haya, kuna mambo ya ardhi. Ardhi usipoitunza vizuri, unaweza kujikuta kwamba unakosa haki yako ya kuitumia ile ardhi ili uweze kuinani. Na mambo mengine ambayo yanaendana nayo. Kuna haki ya kuna wajibu mwingine ambayo inatakiwa uzingatie mwanadamu au mtu au jamii, kwamba kuhakikisha kwamba zile haki za msingi zilizopo, sawa? Haki za msingi zilizopo zile za binadamu, basi anatakiwa kuzihifadhi na kuzizingatia ili aweze kuzifaidi. Hapa tumeshazitaja huko hii. Sasa usipozizingatia zile, uwezi
ukazipata zile haki zako. Kwa hiyo ni vizuri kuzitunza hizi, kuzilinda na kuweza kuzizingatia ili uweze kuzifaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unaweza kama jamii, kwa mfano kama natakiwa uwe na mipaka pia kwenye kuzilinda hizo haki zako. Unaposema mipaka, kila mmoja anajua kwamba bwana, kama ili niweze kuishi natakiwa nifanye hivi au niweke mipaka hii ili hiki nisije nikanyang'anywa au nikakosa haki yangu hii hapa. Ndio hayo ya kuzingatia sheria, kuzingatia taratibu zilizopo ili uweze kupata haki zako. Kwa hiyo usipotimiza wajibu wako wote huu na wajibu mwingine ambao siwezi kuutaja wote hapa, basi haki zako utazipata za msingi. Kama umezulumiwa haki yako, mojawapo ya hizi haki, na haki zingine nyingi tu, kwa sababu kama hizi ni za msingi, lakini hizi nazo za msingi zimezaa haki zingine ndogo ndogo. Kwa mfano wewe labda ni mwajiriwa, umezulumiwa haki labda ya mshahara wako. Unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kufikisha malalamiko yako kwa msimamizi wako wa kazi. Ile msimamizi tu ambaye kukicha lazima uripoti kwake, natakiwa uwasilishe kwake. Asipokusaidia unaenda kwenye mamlaka ya juu yake. Asipokusaidia unaenda mamlaka nyingine za juu yake. Sasa baada ya kufika mpaka mamlaka ya juu hujasaidiwa, kuna vyombo vingine saidizi ambavyo huwa mtu anatakiwa apeleke malalamiko yake. Inategemea sasa na aina ya lalamiko. Kwa mfano kama ni malalamiko ya ajira, kama nilivyosema, kuna ofisi ya kazi ya mkoa. Kwa hiyo unaweza kalifikisha pale. Kwa mwananchi wa kawaida, kwa mfano tuchukulie labda kadhulumiwa ardhi au nini. Tuchukue mathalan ni ardhi. Kama ni ardhi, kwa mwananchi wa kawaida kuna serikali ile ya ngazi yake ya chini ya kijiji. Atapeleka pale kwa serikali ya kijiji ambapo kuna mwenyekiti wa kijiji na mtendaji. Kwa mjini humu wanasema mwenyekiti wa mtaa, si ndio? Kwa hiyo sasa mwenyekiti wa mtaa atakapolipokea lile, asipolitatua, basi atalipeleka kwenye baraza la kata. Baraza la kata kwa sheria iliyopo sasa hivi watalisikiliza, lakini wao sio waamuzi wa mwisho. Na baraza la kata linatakiwa lisiingiliwe na viongozi. Kuna walioteuliwa, walioaminiwa pale wakateuliwa ndio wanaosimamia. Bali kuna mwenyekiti hatakiwi kuwa kiongozi kabisa. Katibu pia hatakiwi kuwa kiongozi wa aina yoyote kabisa. Na wajumbe wao. Kwa hiyo litakaa pale kwa mujibu wa maelekezo na yaliyotolewa pale kwa ajili ya kuendesha hizo kesi. Watasikiliza, wakiona kwamba bado halina maamuzi au hawajakubaliana kadri watakapokuwa wamelifanya, wanatakiwa wawape rufaa. Kuna fomu maalum watawajazia kupeleka mahakama ya wilaya ya ardhi na makazi. Lakini katika kata ile imekuwa imejitokeza mara nyingi sana viongozi na hasa wa madiwani wanakuwa wanaingilia sana haya maswala kwa sababu ya nafasi yake. Basi mtu anafikiri kwamba yeye ndio atakayeweza kulitatua hili. Haipo. Kwa hiyo hamna cha mtendaji wa kata, hamna cha diwani, hamna cha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wilaya inasimamia tu kusije na msuguano. Lakini taratibu za ardhi zote zinafuata mkondo wa kimahakama. Kuanzia baraza la kata, naenda baraza la wilaya mpaka rufaa utakapokata rufaa. Sasa baada ya kufika kote kule, kama hajasaidiwa, kama hajapata msaada wote, hajapata haki yake ile ya msingi, inawezekana imeamuliwa ndivyo sivyo, hajakubaliana, basi awasilishe kwenye ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kabla ya wito wangu kwa jamii, niongezee tu hapo kwamba kwa walalamikaji ambao wanapata malalamiko, yani wenye malalamiko mbalimbali, sawa, wasisite kufuata hatua zinazostahili. Kila lalamiko lina mamlaka zake, sawa. Sasa kwa yale ambayo kwa mfano nimeshazungumzia swala la ardhi, inawezekana ikawa masuala hata ya ndoa, masuala si ya nini, wajitahidi sana kufuata kwenye kufuata hizo hatua ambazo nimezielezea kwamba waende hapa. Mwisho wa siku walete. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, mimi naomba tu kwamba ili kuhakikisha kwamba
haki za binadamu zinahifadhiwa, zinalindwa na kukuzwa. Wasisite kutoa dukuduku zao au malalamiko yao kwa kuhofia mtu yoyote. Kama ni jambo ni sahihi, kama ni jambo ni la kweli, basi wasisite kutoa dukuduku zao au malalamiko yao kwenye ngazi za mamlaka, kuanzia ngazi za chini. Na kila lalamiko lina mamlaka yake, liwe la ndoa, liwe la ardhi, liwe la ajira, liwe la nini. Sasa akihofu kwamba nikitoa lalamiko hili litanisababishia uadui na msimamizi wangu wa kazi au na viongozi fulani, hiyo atakuwa hajajisaidia yeye. Wajibu wake yeye alalamike, sawa, alieleze mbele ya jamii. Kama naogopa pia atumie mtu mwingine, anaweza kumfikishia yale malalamiko yake. Tumeshapokea malalamiko ya namna hiyo kwamba mtu mwingine anaogopa. Sio wote wa majasiri, sio wote ambao wanaweza kujieleza mbele za watu lakini anaweza akatumia mtu mwingine akamwasilishia ile lalamiko. Na kama ataona kwamba akilalamika moja kwa moja anaweza akaingiwa hofu, si vibaya hata akafika hapa, si tukamshauri namna ya kufika mahali husika, kwa sababu kuna wengine wanawezekana anaogopa kwenda kwenye ofisi fulani lakini sasa sina shauri tu kwamba kuna uwezekano, basi anaweza akafika, si tukamshauri kufika eneo husika au mamlaka husika kabla ya sisi kulishughulikia. Mara nyingi sana sisi hatupokee moja kwa moja lalamiko la mtu au kikundi au la nini, ndio la aina yoyote. Huwa mara nyingi tunapendelea na tunashauri wapitie kwenye mamlaka husika. Zile mamlaka zikishindwa, ndio sisi ndio ofisi ya tume sasa inalibeba na kusimamia hiyo. Na nitoe wito mwingine tu kwamba wasiwe na hofu. Ofisi haimlipishi chochote. Wajibu wake yeye ni kuwasilisha malalamiko, kama ni kwa njia ya barua, kama kwa kuituma kwenye sanduku la posta, au kufika ofisini, kupiga simu. Kuna siku hizi hata njia ya mtandao kwenye hizi mtandao ya online pia tunashauri wafanye hivyo. Kwa hiyo wanapokuwa wamelifikisha hapa, sisi tunalibeba ile jukumu. Wajibu wake ni kufika, kama ni gharama za kufika au kama tunahitaji vielelezo, yeye ni kuvileta vielelezo. Hamna gharama zaidi ya hapo. Ni kupiga simu, kuwasiliana. Kama tukimwandikia barua tujibu, tukitaka hiki akilete, kama nakuja atakuja, basi ndo wajibu wake. Lakini sisi tukishalipokea tunalifanyia kazi sisi wenyewe mpaka itakapofikia hatua itakayofikiwa. Kwa hiyo niwaombe tu wasiwe na hofu kwamba labda tukifika pale kuna mambo ni gharama yake yeye ni kufika na kutuletea maelekezo na vielelezo vinavyotakiwa.